Mtu aanzeje kufuga nyuki wadogo? Tunamshauri mtu, ukitaka kama uko tayari kufuga nyuki wadogo, mzinga wa nyuki wadogo, vipimo vyake, upana ni sentimita 20 hadi 25. Huo ni upana. Inategemea unaweza kuweka 20, 23, 22 hadi 25 ndio mwisho upana wake. Urefu wake ni sentimita 45 hadi 50. Huo ni urefu. Kina chake ni sentimita 10. Ukichukua ubao wa 10 ule, basi unatosha, usiunganishe na kipande kingine chochote. Huo ndio upana na utaalamu wa mzinga. Nyuki wadogo wanafugia kirahisi, tunawashauri wafuge nyumbani. Kwa nini? Wanafuga nyumbani kwa sababu ni rahisi, hawa hawang'ati wala hawadungi. Hawa nyuki wadogo tunaita ni makundi ya nyuki wadogo. Nyuki wadogo unawapata kwangu. Ukihitaji kufuga nyuki, ndio maana nimekupa mawasiliano, utapiga simu kwamba mimi nataka nyuki wadogo. Nyuki kitaalamu inasema kwamba kuna elfu 50 hadi 80 wanaweza kuwemo kwenye mzinga nyuki. Elfu 50 hadi 80 wanaweza kuwemo. Nyuki mdogo anatembea zaidi ya kilomita 5. Nyuki mdogo kutoka pale ulipoweka nyumbani anatembea zaidi ya kilomita 5 na zaidi ya hapo. Na hawa ni wachambuzi wa mimea, maua. Wanachambua maua aina tofauti. Ndio maana asali yake imekuwa ni tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Asali ya nyuki wadogo ina ladha ya uchachu. Asali ya nyuki wakubwa ni tamu. Ni tamu kwa sababu nyuki wakubwa wanachukua maji yaliyo matamu. Jinsi wa nyuki wanavyoendelea kuzaliana, ndivyo watakipato kinaendelea kuongezeka. Mpaka mwisho unalina lita 5. Ukianza na lita 1. Ndani miezi mitatu ya miezi sita ya awali unaweza kupata lita 2, lita 1. Lakini unavyoendelea unaweza kupata hadi lita 5 mwisho. Bei ya lita 1 ya asali ya nyuki inaanzia 30 hadi 60. Kwa nini? Asali ya nyuki wadogo ni tiba. Kwa nini? Ile asali imechanganywa na maua ya aina tofauti mengi sana. Ndio maana asali yake imekuwa tofauti na wakubwa. Ya wakubwa kubwa wanachukua maua matamu, lakini hao wanachukua maua yaliyo machungu ambayo ni dawa. Tunawashauri watu wafuge nyuki kwa sababu asali ni tiba kwa ajili ya afya kwa binadamu.